ya Wananchi Forum page inaumilikiwa na mwanadada ambaye anajulikana kama Mange Kimambi imeweka habari za kushtukiza kwenye mitandao ya kijamii. Sasa hii ni audio ambayo inaaminika imetoka kwa afisa wa polisi ambaye anaogopwa zaidi nchini Tanzania ambaye anajulikana kama Mafwele. Ikumbukwe Mafwele ni jamaa ambaye ametajwa katika visa tofauti vya utekaji nchini Tanzania. Ni jamaa ambaye anaaminika yuko katika kikosi cha jeshi la polisi nchini Tanzania na anawajibika pale kuhakikisha kuwa serikali haijakomolewa na wakosoaji. Kwa hiyo huyu ni jamaa ambaye huwa anatoa orders ama huwa anafika katika sehemu husika na kuwashika wale ambao wanaaminika kuwa wanakomoa ama wanapinga serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Sasa uhuru wa maoni imeandikwa na Wananchi Forum, imeandikwa hivi: sauti ya Mafwele yasikika ikikiri kuwateka watumishi wa umma ambao hawaungi mkono chama tawala, kumaanisha CCM. Sasa baada ya kupandisha hii audio ya Mafwele akiongelelea ishu nzima jinsi wanavyofanya utekaji, imeandikwa hivi: sauti inayosambaa kwa kasi mitandaoni imezua taharuki kubwa nchini baada ya kudaiwa kuwa ni ya Faustin Mafwele, mmoja wa viongozi wa jeshi la polisi, akieleza kuwa jeshi hilo linawakamata baadhi ya watumishi wa umma wanaodaiwa kutounga mkono Chama cha Mapinduzi yani CCM. Na kwa mujibu wa sauti hiyo ambayo inadaiwa kurekodiwa kwa siri na mtu anayejiita mzalendo aliyekuwa kwenye kikao cha ndani cha maafisa wa polisi, inaelezwa kuwa kuna kikosi maalum kinachoratibu utekaji na ukamataji wa wananchi wa umma wanaotuhumiwa kutokuwa watiifu kwa chama tawala. Sauti hiyo inadai kuwa hadi sasa kikosi hicho kimewahusisha watumishi kadhaa wa umma wakiwemo wakaguzi wawili wa polisi, wanajeshi wawili, Captain Tesha, watumishi wawili, na TAKUKURU, mfanyakazi mmoja wa Benki Kuu ya Tanzania yani BOT, madaktari 4 na walimu 9. Inadaiwa wote wanashikiliwa kwa tuhuma za kupingana na serikali ya CCM. Sasa hapa wakaweka hashtag ya for the polepole to the polepole Wananchi Forum demokrasia. Sasa hii ni page ambayo inaaminika kuwa inamilikiwa na mwanadada ambaye anajulikana kama Mange Kimambi. Sasa hapa wanarejelea ishu ya Faustin Mafwele ambaye ni afisa wa jeshi la polisi ambaye anaaminika na kuogopwa zaidi nchini Tanzania. Unajua ukisikia tu jina Faustin Mafwele unaanza kuyumba kimawazo. Sasa hii ni caption ambayo imewekwa kwenye hii page na inaaminika ya kuwa audio hii ni afisa huyu husika ambaye anajulikana kama Faustin Mafwele, raia wa Tanzania ambaye anahusika na utekaji nchini humo. Kwa hiyo mko katika mikono salama. Hali halisi, kwa sababu bahati nzuri tunasimamia operation zote za nchi nzima. Niwape takwimu kidogo tu muone uhalisia, kwa sababu wengine hamjui, sio? Mpaka sasa hivi kuna wakaguzi wawili wa polisi wako mahabusu. Kwa mambo haya ya Oktoba hatutiki. Mmoja yuko Babati, mwingine yuko Mbeya, wako mahabusu. Tuna jeshi la wananchi wawili wako hapo Chang'oma, wamekamatwa baada ya kufichana bango, tena afande kwenye nyumba ya kupanga. Yaani askari wamepanga uraiani, chama tawala kinabandika bango la mheshimiwa president, afya anatoka ndani anachana lile bango. How is the situation? Wow. Lakini ukiachilia yule Tesha muone ambaye amekimbia hivi. Mpaka sasa hivi tunao mahabusu TAKUKURU 4. Sawa. Wawili Arusha, wamekamatwa Arusha, wawili Dodoma, makao makuu. Haya mambo ya kupiga picha wanatuma kwa wanahabari, wako mahabusu mpaka sasa hivi. Tunao
mfanyakazi mmoja wa BOT. Tunao madaktari 4 kwenye hospitali za serikali, madaktari 4. Tunao walimu 9 wa sekondari na primary. Hii ni takwimu za nchi nzima. Sasa ninaomba usiwe mmoja. Sasa kuna baadhi ya wale ambao wamelike, wameshare hii post ambayo imewekwa na Wananchi Forum. Naona like ya msanii ambaye anajulikana kama Nay wa Mitego hapa. Sasa nataka kusample baadhi ya comments ambazo zimewekwa na wananchi kutoka nchini Tanzania ama raia wa Tanzania ambao wanafuatilia hii page kwa karibu zaidi. Kuna huyu ambaye anajulikana kama Nyeseje, anasema huyu lazima anyongwe uwanja wa Taifa. Alafu Lady Mas anasema Mungu kamuumba mchana kweupe kudadeki. Alafu Rabbit 4790885 anasema yote kwa yote tunamshukuru pia aliyevujisha hii voice, yani hii ni maajabu. Unawaita watu, unawatishia na bado wanakurekodi na hawaogopi, na ni kwa jinsi gani watu wameichoka hii serikali. Mwingine anajulikana kama Shadi Beka na anasema ndugu zangu wa Tanzania tusifanye kosa kutoka kutoka tarehe 29 ndio, yani tusipo toka tumekwisha toka kwa wingi, tuikomboe Tanzania kwa mabeberu weusi. Akaweka bendera ya Tanzania akanyosha mikono juu hapo. Mwingine anajulikana kama Query 50 anasema tunaye Mungu laika zake always still stand with us. Alafu huyu anajulikana kama CJ29 msema Oktoba tunatoka. Aidha anasema nilijua ni raia tu wa kawaida ndo tunatishwa, kumbe hadi polisi. Alafu mwingine anajulikana kama DR Able 1 anasema yani anaita captain wa jeshi muhuni, mbona JWTZ inadharaulika hivi? Mwingine anajulikana kama Trends anasema nyie wanafamilia mnawafuta ndugu zenu, mmesikia Mafuele na Muliro aya tarehe 29 bakini ndani. Alafu Karim 15 anasema kwa hiyo Captain Tesha wako naye na jeshi limekaa kimya. Huyu anahoji. Mwingine anajulikana kama Bizton 6 anasema hawa ni wauaji na ni hawa polisi, mamae tarehe 29 mutuue tu. Alafu mwingine anajulikana kama Babanda Junior anasema kumbe mpaka polisi wanapigwa mikwara. Huyu anajulikana kama Mbati ya JR anasema aliyerekodi apewe maua yake. Elizabeth Bell anasema vitisho vingi si na sauti imevuja. Kama kawaida watu nao hawana nunui uoga. Alafu huyu Mafuele ni nani? Hakuna mwanaume wa kumchoma, yani anajisifia kabisa kuteka watu. Mwingine anajulikana kama It's Care TZ anasema kwani kusema Oktoba sitiki ni dhambi au ni kinyume na katiba? These guys amejaribu kuuliza hapo. Alafu mwingine anajulikana kama asiyejulikana 86 anasema huyu jamaa ni nani hadi alone takwimu za nchi nzima badala kanda yake maalum ya Dar es Salaam. Alafu Mariu Muge tutu anasema wasenge sana polisi ndio maana hura visa vibaya wanafika sana na tamaa mbwa hao. Alafu Katanga Boys TZ anasema hivi jeshi hawana page mtandao I say. Sasa ni baadhi ya comments ambazo zinashushwa kwenye timeline ya page ambayo inamilikiwa na mwanadada mpambanaji iite Wananchi Forum. Sasa kwenye page hii wanafichua vitu vingi ambavyo vinafanyika nchini Tanzania, na wakati huu wamevujisha sauti ya afisa ama sauti ambayo inaaminika ni afisa ambaye anaogopwa zaidi ambaye anajulikana kama Faustin Mafuele kutoka nchini Tanzania. Huyu ni afisa wa jeshi la polisi. Sasa kwenye audio hii anasikika akiongelelea jinsi wanavyotekeleza utekaji na vile kukiri kutekwa kwa watumishi wa umma ambao hawaungi mkono chama tawala cha CCM. Kwa hiyo nimekuwekea kidogo hii audio ndio angalau upate kujua hali halisi ama kile ambacho alichokuwa kikisema jamaa huyu ambaye anaaminika ni Faustin Mafuele, afisa ambaye anaogopwa zaidi nchini Tanzania kutokana na nyendo zake za kuwateka na vile kuwapoteza wale ambao hawaungi mkono chama tawala cha CCM. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, kulike
na vile vile kushare. Kwa hiyo wananchi pale pale wakitoka ile saa 12, yani nyie saa 12:30 mnaingia mnachukua nchi. Yani wachekini tu wananchi wakiingia tu pale pale, msisubiri mpaka Samia alete wale watu wake kuja kusquash yale maandamano, kwa sababu hiyo ndio plan alionayo. Anajaribu kuwaondoleeni nyinyi uhalali wa kuchukua nchi kwa kuyamaliza yale maandamano haraka pale pale. Ndio maana analeta watu sasa kutoka nje kuja kumsaidia. Okay, so lazima wanajeshi wetu pale pale maandamano yakianza pale pale, hapa chaneni na Mkunda. Mkunda yuko na Samia, yani Mkunda yuko na kina Kikwete kule.